guys. Habari zenu wadau. Nitwa Moreen, I'm 21. Tumekuja hapa kujienjoy. Pia na kuwamekea siku yenu. Sit back na muenjoy. Yes, niaje? Poa, habari zenu? Poa sana. Unakaa fiti? Unakaa aje. Asante, asante. Naitwa aje? Mimi naitwa Kim Tai. Naitwa Max. Mimi Viji. Unaitwa nani? Moreen. Kitu kwanza. Unani kabila gani? Mkisi. Ayo mkisi. Nakimbianga usiku. Nani wakisi wanakimbianga? Nani mimi ni mkale? Sasa niulize. Kitu kwanza siwezi kitu mkale. Mbona umekaa hapa hivi kusearch na nywele yenyewe tu bado hujatengeneza? Oh, nilikuwa nashuka. Nikasikia uchungu nikaacha. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Eh? Unaishi wapi mbele yenu sasa? Nakaa Ungwaru. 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 46. Ndio nakaa mwizi. Ah. Yeye mimi nimejua mapenzi. Wacha. Mapenzi ni wewe. Mapenzi gani bwana? Sasa spendi wa PC. Acha mimi hata mimi si wapenzi. Sijawapenda. Unaishi nyumba ina gari? Si nyumba ya single room. Ali amefikiria. Sasa hujatupenda unafanya nini hapo? Mfano ni hapo. Si nilikuwa nimekuja kutafuta mzee lakini venye nimesha nianza. It's like wacha niseme pole. Wacha basi niseme pole basi. Yeah, unasema simbo. Haya, sawa. Hapo sawa. So unajua kisina jua ngamna jua pole. Unajua kuandika pole? Ah. Kitu kwanza sasa ndio tumkisi. For me guys. Unaogopa night runner usiku? Hata si night runner. Hata pige mtoto wangu kelele. Mpaka asubuhi. So, hiyo ndio kitu ya kwanza. Acha nimuulize swali. Moreen. Unaweza pika sembe ya watu ngapi hivi? Ya wanaume kama wangapi? Unaweza pika watu kama tano. Wanaume ndio unaona kula. Ijo tu gani? Ndio mimi niko na mabro. Ugali. Unaipenti ugali na pika wapi? Kwa jiko, stove, ama ile jiko ya kuni. Unaweza pika na ya kuni? Eh? Unaweza pika na ya kuni? Eh, mimi naweza pika. Mimi nimelelewa ushago. So, nimelelewa na shosho wangu amenifunza tabia zote mzuri. So, analelewa ushago. Ajui kutumia microwave. So, sini watu wa microwave. Anajua. Na ninasomeanga kwa internet najua. Kwanza Moreen. Kwa internet. Mbona kama uko vibe ya kwa wanaume? Eh. Imeandikwa wapi mwanaume? Hizi ni kaa lags na timba za wanaume. Mbona mimi sioni? Mimi naona hakuna hii ni sioni kama imeandikwa. Sasa najua wewe umetoka ushago hizo jua. So wewe. Wewe ulipata ngapi kesi? Mimi bora nisikanyage chini. Mzee anakutuliza kazi anafanya. Unafanya kazi gani? Mzee anafanya kazi gani? Mimi ni actress. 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 Actress na leo ndanganya. Actress na line billing kwa kijana. Na ile mimi kwa nini una timu ya kisiasa gani? Mimi ni comedian. Wewe ni comedian? Yes. Hebu tuchekeshe. Sitamimisha. Aitangani.